Hola. Bwana, pande zote mbili zina sign. Naiangalia Yanga kama timu ambayo baada miaka miwili mitatu huko mbele inaweza ikawa itatajwa kama timu tajiri zaidi, maana ilikuwa na utajiri mkubwa lakini bado ilikuwa ijajua ina upataji wa utajiri. Sasa kwa hali inayoiona, mapesa yatamwagika. Wakati huu bwana, hivi vilabu vimekaa miaka mingi bila kuwa na mipango ya namna hii. Sasa vijana sasa hivi wameingia wanataka kubadilisha mambo. Vijana sasa hivi wasomi wanaviendesha hivi vilabu sasa. Safi kabisa. Baada ya zoezi hilo, rais utamkabidhi pia jezi ya Africans, ndio wanaonyesha mikataba, historia imeandikwa. Sasa Jackson Group bwana, huu ndio uzi wa Young Africans. Huo ndo uzi wao. Naweza kuona imeandikwa hapo nyuma kabisa bwana. Ona mambo hayo, jezi inakabidhiwa watu wakisha saini pale, na wote mkiwa mmeona. Sasa ukienda sehemu ukaona wewe unakabidhiwa tu jezi bila kuona watu kusaini, jiulize mara mbili mbili, kupo huko wamo au hawamo? Tumemaliza. Asante sana jamani. Tunatakieni kila laheri. Bwana rais kesho Yanga kwa Arusha. Basi tunawatakia kila laheri Young Africans kesho Arusha, na watu wa kutetema wapo kule kule. Na wazee wa kutetema wapo. Habari ya Manzoki si nani, hizo tutakutana baada ya Arusha. Asanteni sana. Karibu sana katika chaneli yako hii ya Riri Media. Popote pale ulipo, tunakupatia taarifa za uhakika na za kuaminika kila pembe ya dunia zinakotokea. Sisi hapa kuhakikisha kwamba tunazipata na kukuhabarisha wewe moja kwa moja. Tunakwenda kuangazia Dar es Salaam Afrika ambao wao wamefanya jambo lao na walikuwa live pale katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Kabla ya kwenda huko, na kukumbusha unaweza kusubscribe chaneli yako ya Riri Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa maana kwamba kila taarifa tunayokuwekea basi utakuwa unafahamishwa kupitia ujumbe katika simu yako. Unaweza kutufollow katika mtandao wa kijamii wa Instagram, tutumia jina la Riri Media underscore online. Facebook tuna page, tuna group pale, tunatumia jina la Riri Media kote kote Facebook, katika group, katika page jina hilo hilo la Riri Media. Lakini pia Twitter tuko pale pia, tunatumia jina la at Riri TV. Kwa moja unaweza ukatufollow, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako kutokana na taarifa ambayo tulioiweka kwa siku hiyo na muda huo ambao wewe utatembelea. Sasa sisi tusikucheleweshe, twende moja kwa moja kwenye tukio lenyewe husika. Kampuni ya Dar es Salaam Afrika imesaini makubaliano na kampuni ya Jackson Group, kampuni ya masoko. Kwa hivyo kampuni ya Jackson Group kazi yake itakuwa kuhusisha Dar es Salaam Afrika na makampuni mengine ya masoko, kuhakikisha kwamba kuja kufanya uwekezaji. Kampuni hiyo imesaini miaka miwili, na amekizungumza na waandishi wa habari katika hoteli ya Serena. Rais wa klabu hiyo Engineer Harris Saidi alizungumzia namna ambavyo wameingia makubaliano hayo katika video ambayo tumekekea hapo mwanzo. Nafikiri umeweza kuona kwa namna ambavyo Dar es Salaam Afrika na kupitia rais wake wameingia makubaliano hayo na kampuni Jackson Group. Lakini pia alisema kwamba yeye atakavyoingia madarakani basi ni kuhakikisha kutengeneza mfumo ambao fanya klabu ya Dar es Salaam Afrika kuwa klabu bora na klabu kubwa barani Afrika. Umeweza kuona katika video ambayo tumekuwekea. Makubaliano hayo yameingiwa leo tarehe
19 mwezi wa 8 2022 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na kikao na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba kutangaza dili hilo la pesa. Kwa hivyo wao Jackson Group wamefurahi na wao kufanya kazi na Dar es Salaam Africa kupitia kwa mwakilishi wao mwana Mr. Steven. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumekupatia kwa siku hii ya leo kuhusiana na Dar es Salaam Africa ambayo imeingia makubaliano na kampuni Jackson Group kuhakikisha kwamba wanakwenda kushirikiana katika kufanya masoko. Wao Dar es Salaam Africa kuweza kumsajili mtu wa masoko, wameamua kuingia na kampuni kwa masuala yote yanayotokana na Yanga, utaizungumza na Jackson Group, zeni utakuja kuunganishwa na Dar es Salaam Africa. Tumeona juzi juzi tu Yanga imeingia makubaliano ya miaka mitatu na kampuni ya SportPesa ikiingia dili nono la shilingi milioni 12 nukta kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kudhamini klabu hiyo kwa ajili ya ligi ya ndani na ligi ya kimataifa. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na Dar es Salaam Africa, lakini kulikuwa na taarifa zingine ambazo ni tetesi kidogo ambazo bado hazijathibitishwa. Taarifa ya kwanza ni kwamba huenda Dar es Salaam Africa wangetumia nafasi hiyo kumtambulisha afisa habari wao, kwani baada ya kuachana na Salim Bumbuli hangeweza kumtangaza afisa habari. Lakini taarifa hizo zinasema kwamba huenda Mauni Kitenge anatajwa upatu kuweza kushika nafasi hiyo kuchukua mikoba ya bwana Hassan Bumbuli kuwa afisa habari. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata bado Yanga Afrika hawajaweza kumtangaza rasmi afisa habari wao. Lakini pia taarifa nyingine kutana hiyo ni kwamba kulikuwa na taarifa kwamba Lobby Manzoki huenda akitambulishwa siku hii ya leo kupitia mkutano huo na mwandishi wa habari, lakini hakuweza kufanyika kitu kama hicho. Kulikuwa na tetesi kwamba Dar es Salaam Africa anamtaka Lobby Manzoki, ameshazungumza na viongozi wa Vipers United kutoka nchini Uganda. Vipers United ni klabu ambayo inatoka Uganda na anachezea mchezaji huyo Lobby Manzoki ambaye alikuwa anatambua sana miongoni mwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira miguu hapa nchini Tanzania, ambapo inasemekana atakuja Simba Sport Club, lakini mchezaji huyo hajaweza kuja. Tumeona juzi juzi kuna viongozi wa Yanga walipenda pale nchini Uganda kukutana na viongozi wa Vipers United, lakini walikubaliana kwamba Lobby Manzoki angeweza kwenda Dar es Salaam Africa, lakini Lobby Manzoki mwenyewe amekataa kwenda Dar es Salaam Africa. Hizo taarifa tulizipata. Yeye aliahidi Simba, atachezea Simba na kwa Yanga anapenda katika nchi hiyo ya Simba. Kwa hivyo yeye amekataa na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Africa, lakini kutokana na hilo tusubiri kuona, kwa sababu hii dirisha la usajili limefungwa. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea mpaka sasa. Huenda pia wakamsajili mchezaji huyo au Simba pia wakamsajili au wakaenda nyingine, au inawezekana pia kama katika kuja kwenye Vipers United. Lakini tusikie lolote kutoka kwa injinia kuhusiana na Lobby Manzoki, tusikie chochote kuhusiana na Lobby Manzoki. Yeye amezungumzia tu mkataba wao walioingia na Jackson Group na masuala mengine ya kiuendeshaji na kimfumo katika klabu ya Dar es Salaam Africa. Kwa sasa sisi kama Lili Media tuna cha ziada, tukutakia siku njema kabisa murua na yenye furaha kwako wewe na familia yako, lakini usisahau kusubscribe channel hii ya Lili Media. Bye bye kwa sasa, asante.